So unangojea tu helicopter. Ukona pesa? Mangeni kabisa. Tuseme hii nini birthday yako kama leo unapanga ku spend pesa ngapi? Wallahi bilahi sina limit. Lakini niko na minimum. Minimum ni ngapi? 5 million lakini naweza zidi kabisa. Wewe unanunua club. Yo, mambo inakuwaje watu wangu amazing? Mimi wananiita presenter Obae na hapa ndipo. Already know you are in an entertainment zone, mtu wangu amazing, nakwambiaje? Acha story tambe au sio? Kama unavyoona nyuma yangu, hii ni barabara ya Ngong Road na mita chache kutoka hapa ni club yake KRG The Don ambayo inajulikana kama Casavera. Lakini opposite meme kuna uwanja fulani hapa inajulikana kama Impala, ambapo tulikuwa tunatarajia KRG The Don atakuwa ana land na chopa muda mfupi kufikia kuanzia sasa, lakini inaonekana ni kama hatutafua dafu ama KRG The Don ataweza kuland na chopa, kwa sababu kama vipi tumezungumza na yeye akasema kwamba kuna masharti ama kuna protocols fulani ambazo zilifaa kufuatwa na hawajaelewana pale maswala hayo. Yaani sasa hivi haizi kufika na chopa. Na ndo kama vipi katika maongezi ya simu na mzee Jalas pale asubuhi kwenye Kiss FM, KRG The Don alikuwa ameweza kuahidi wasee kwamba atatumia zaidi ya milioni 5 kwenye hafla hii ya sherehe yake ya kuzaliwa. Ni kusota kiasi lakini na mock day. Happy birthday bro. Thank you so much manzi, na kuanja hapo show. Jiji tuko fiti? Kanaendeleaje, kana kubambia wapi leo? Niko home saa hii. Nimetoka tu kuchukua kuboga watu shuleni, nimerudi hapa sasa ndo nataka nikipange sasa niende kidogo nikatese hapo town. Ngoja helicopter inakuja kunichukua, maana yake nasikia iko jam, sasa siwezi kukaa kwa jam. Vitu vingine na nisumbua. Unajua saa hii mimi naitwa Kiarjio Nyango Otieno mpaka kesho asubuhi. Kiarjio Nyango Otieno kiniita Kimani na kupiga kumbi kali sana na lala. Wewe kuna shida gani na Kimani? Kimani ni kuanzia kesho kutwa. Ukiniita saa hii Kimani tutakosana basi. So unangojea tu helicopter. Pesa mangeni kabisa. Ukona pesa? Mangeni kabisa. Tuseme hii nini birthday yako kama leo unapanga ku spend pesa ngapi? Wallahi bilahi sina limit. Lakini niko na minimum. Minimum ni ngapi? 5 million lakini naweza zidi kabisa. What? Wewe unanunua club. Boss. Kile yote nataka kula leo na kula. Kile yote nataka kununua na nunua. Kipiga sherehe basi kishindo kulipa pombe bila walipia. Mambo ni mingi mzee. Masaa ndio chache. Masaa hakuna, najua niko napaka midnight ya kujigamba. Paka midnight. Happy birthday my brother. Happy birthday. Lakini lazima ukuje sherehe kuanzia saa 10 mpaka ile saa 12. Bosi ndio sisi. Leo tunaingia. Tunaingia leo Casavera hapo. Hatari. Okay, unasimamia kila kitu. Kila kitu. Paka pocket money ni kwe dem leo. Sawa bosi. Na ndo kama vipi mambo ni kama hayatakuwa kama yalivyokuwa yamepangwa, kwa sababu KRG tulikuwa tunamsubiria hapa aweze kuland na ndege aina ya chopa, lakini ndo kama vipi haijakuwa successful pale. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia hii story tuone inakuwaje, lakini from now to me nakwambia ajapata kusubscribe, click the notification bell so you don't get to miss our next upload. They call me presenter by end, of course I am signing out, so peace, see you in the next one.